Tafadhali, makofi, makofi. Asantini sana, thank you very much. Asantini sana, si wa Jamhuri ya Kenya. Ndugu yangu aliyopo hapa kutoka Nairobi County. Na wanaruai hapa ukiwa na sisi, sisi wa Nairobi. Na ni mzuri tuseme, tukubushe kwamba. Ukisikia tukisema ugavi wa pesa, nje ipita Nairobi. Yangu ni kukuuliza naibu wa rais. Kwa sababu, mabarabara mbaya mno. Na hizo mabarabara, ni barabara ya Capital City. Naibu wa rais, ni aibu sana wakati tunalia kupeleka marami ya resources zile ambao zinaenda kwingine. Na tungetaka kusema, namesha. Pesa inaenda huko Ngarisa, pesa inaenda Ijara, watoto huko ma, mambo ya kugawa hela. Tukumbuke Nairobi, iko na sehemu zinahitaji. Na naibu wa rais, mkituangalia namna hiyo, tutakuwa tumejenga wa Nairobi. Tasema, sisi kama Nairobi, tuko nyuma yako na bili ya Mruto. Wende tutasonga huko. Na tutasema namna hii, naibu wa rais. Wale hawa vijana, tunawaambia mchana. Hata kama wamenona namna gani, hata kama mifuko imefura ni pesa. Mtu wa kuonesha naibu wa rais kindole, huyo ajue ni sisi tukana wa Kenya. Kiti ya naibu wa rais ni ya wa Kenya. Watu wasiwache kuona kama hiyo kiti iko vacant. Na kama wanajua matakao zao ndio zinafaa kukalia kiti. Na naibu wa rais, tuna machungu sana na tunasikia uchungu sana. Naibu wa rais, wewe ukiitwa villager, lakini wajue matuzi iko na mwisho. Mimi nawauliza wananchi wa Kenya, na namwambia na mwauliza rais wa jamhuri kwamba hawa vijana nyamaza na unyamazie bomo yako, bomo iendelee kuchoma. Wewe na bwana rais, angalia pana ruhusu vijana. Sisi tuna secret weapon. Asante sana. Makofi, makofi, makofi ya basi. Huyu ni Senator wa Nandi County. Cherargei akuje awasalimie.